السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والحمد لله رب العالمين بعدكم شكر الله ووزوك alipotuwezesha sisi kufika hapa leo sisi Mwenyezi Mungu ametupa mtihani huu ametuletea huu mtihani ni mkubwa sana na si mtihani huu peke yake yamekuja ma drugs kabla ya hapo yamekuja mambo ya kuvunja familia kuvunja alhamdulillah kuna watu walikuwa wanazungumza Mwenyezi Mungu awajazi siku zote hizo na inshallah sababu zao inshallah iwe ni sababu ya watu kama wanaozungumza Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye kwa mtunusuru siku zote ametulinda kwa shupuri na adhabu zote hizi basi na saizi tuzungumze sote kwa jumla ili tuzidi kupata nusra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nusra haiji mpaka kwanza kufatikana ya amal. Hii amal tunaifanya msione ndogo jamaa wala mtu asigive up. Kuna watu waambiana kwenye group kule oh it's too late mara sio nini mara nini. Ni mambo ya kuvunjana moyo. Sisi tusivunjane moyo tushikamane sote. Kuhusu group yetu jambo hili tunalichukulia kama vile mambo ya drugs unapopinga jambo kama hili lazima uangalie kwa misimamo miwili alivyozungumzia ustadhi Sheikh Rashad hapa na ustadhi al-akh Abdul Qadir amezungumzia wala kunta fadhlan ghalidha al-qalb lam fadhu min hawlik wangekumbia watu wangekukimbia ingekuwa wewe una roho ngumu sisi ustadhi Abdul Qadir tutakuwa na fadhlan ghalidha al-qalb kwa watu ambao wanaleta jambo hili wanalileta wanatumia mali instigators propagators traffickers wote ambao wanalifanyia jambo hili sisi tutakuwa na roho ngumu sana na wao hatuwezi kufahamikiana nao kwa jambo hili lakini kwa group ya pili ambao ni homosexual victims ni watoto watu ambao walidhulumiwa wakiwa wadogo wakawa watu wakubwa mezungumzia sheikh hapa mtu anakuwa mkubwa maskini anatubia kila kitu lakini maskini ya Mungu hawezi tena hawezi atakuoa lakini ameshatubia tumkaribisha yule kwenye misikiti wapi tumchukulie ni rehema tumpe rehema na amani watoto ambao wanaweza kufanya nini kurekebika group yetu hii tuna mpango wa ku initiate zinaitwa rehabilitation centers ama correction centers whereby mtu ambaye amekubali kwa mimi nafu jambo hapa jamani nafanywa kwa makosa na silipendi njoo karibu tumpe imani compassion tumuoneshe huruma tumuongoze akiwa ni mtoto mdogo hajaingiliwa sana anaweza kabadilika na akasaidika huko mbele kwa watoto wa kike ni rais kurekebisha lakini pia kuna mambo mengi changamoto ambayo atapitia kabla ya kufikia huko hilo hayo mambo mawili ambayo nataka tuyazingatie katika haya ni kuna po deal na yule trafficker tofauti na yule ambaye amekuwa affected hili lazima tujitie kwenye akili hasa kwenye group yetu tumepata watu wengi wanaingia kule humo ndani kuna wengine pia katika wao tuna members karibu zaidi ya 500 katika intelligence zetu watu tunajua mtu huyu yuko upande huu mtu huyu yuko upande huu basi kidogo watu wajaribu control na kuondoa mwisho kabisa ni nilikuwa nitegemea tutapata labda mwana sheria hapa leo lakini naona kama hamkupata mmoja ko naye after wewe inshallah tutakuwa na manake ingekuwa vizuri tumepata watu wa dini alhamdulillah mashaikh tukapata science nzuri kutoka kwa kwa ustadh Murshid Irshad science muhimu sana kutambua manake wao wanatumia vitu kama hivi dini wameweka kando lakini wao utampiga kwenye science hiyo science yake utampiga kwenye historia ya maumbile utampiga hapo maana tangu historia ya maumbile mpaka sasa hakuna jinsia moja kuoana jambo la tatu utampiga nayo ni sheria za dunia yote sasa hizi ma constitution na manini hawa wana sheria hawa wa Kenya hawa judiciary kwenye constitution ya Kenya hii ni illegitimate makosa haifai wanakwenda kupitisha kwa sababu Allahu aalam na wanaojua ni kwamba kwenye judiciary na kwenye media na kuna maeneo fulani wamejaa hawa watu wametengenezwa wametayarishwa wamejazwa kwenye maeneo muhimu ni watu wanajua wakachagua maeneo kama judiciary kwenye law manake huko ndo kwenye kutengeneza sheria serikali na sheria za kupitisha na wamejitengeneza pia kwenye media wengi sana wengine mpaka wamebadilika wanavaa nguo za keki kwa sababu media ndio pia news ile na public opinion sasa sisi tunaomba vijana wetu nyinyi ndio target vijana na mabarubaru watawa challenge hawa kwenye fikra mtapokutana nao wanakupa fikra wanatrainiwa vizuri atakuja kukuambia wewe mbona hivi wewe sijui homophobic unatumia lugha ambazo zinakufanya unajisikia kama mnyonge kidogo wewe mpe point hizi nne mwambie kwanza sababu ya sisi kuchukia hili Allah amepinga. Allah ashapinga kitu hakuna sehemu nyingine hapo. Lakini pia ameproof kwenye Qur'an kwenye aya nyingi sana inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabila ta'rafu. Kia ameapa kwenye aya nyingine wa khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumar rijalan kathiran wa nisaa. Kisha aya ni nyingi walisa dhakaru kal untha wa
وخلقناكم أزواجا أي أزواجا هي نقول اليوم في تبار نفاس نزومزي بندوا ساينس أزواجا من جيبي بتكوني مكرموز وميالة نا جينز نا دي إن مباكا دومانا إني جينيريشن جينيريشن مزاو وزازي ومندليا فيبي مباكا اللي بوفيكا كتوكانا نا هي آية يا خلقناكم أزواجا ni muhimu sana tujue mambo haya. So mambo hayo matatu kiyashika wewe. Kwanza mwambie dini imepinga, kitu ya pili mwambie science imepinga, kitu ya tatu mwambie historia tangu maumbile ya Nabii Adam imepinga, kitu ya nne mwambie sheria ambazo zimewekwa duniani zote tangu miaka hiyo imepinga jambo hili. Wabillahi tawfik, sallallahu alaihi wasallam.